Yabongo ni sweka eni mrunda wojo hishili ya sireme vaksi. Haa. Mwamba kuna urema? Nambeme. Mwamba kuna urema? Mimi. Yabwa hane mrujoka eni mruhelewa sireme. Haa. Mnatine lewe na mkamina mkontine. Mbebe. Kwa nini nga mwabilade ya daula? Mimi timuwa daula. Mimi timuwa pozisyo. Mwila lawe neti mnatinkome. Utitote mjufu mwawo la bamba baule mdazawa watijoleziwa. Basi ni mtuota mba baule mdazawa weleziwa na uweteha. Wala. Kujaparosha mwanambushi leto mjufu mwawo mbabele mdazawa watijoleziwa. Mime tuabia hangu tisawa sawa ni hangu. Na mwula we komplete ma. Mbeti ntushe. Ekaga mwundemba uchi. Ewe zinga ronu wade utende lapitani. Ewe zinga ronu lapitani. Kwa minga misuiri kwa yaka yon zinga. Utore ya Mungu. Hai, ili tuwa baka tore wa minja tore ya Mungu, titore ya zati za pisansi. Badiba nungu wa dengu harume dunia, mana masafke. Titore ya Mungu. Ense hatungi wa harume mengo ni mweza nti zilo harume dunia. O, zati za pisansi kwa tushinda wa wana nungu wa deunu, ya boku jatore ya Mungu. Omeo tore ya Mungu na mitu wa mbeokaya, ni hafadwele kulu wa mwabu. Kama siura mtana yoni, ni usoma. Ini hafadhi. Alafu kutulo makai mga mtoro yo mungu. Jawabe kaka mtoro yo mungu. Zeti za pisansi. Mimi maskini gamu wano nao. Tabia wano niyo. Tabia ambi. Makriminezi. Tolu juma wano uwe wananya wanafalu wa moka ya. Batororisti. Ya wana teroristi dao. Mshaga izo pia. Nini madhoma na mbrona sinao. Nini wangu waibo banu. Mpove zeti za pisansi mweje mweli uwa sisi. Wananyani. Anusi wananyani. France. Ewa, Faransa. Ah, ya Europe, watuba ame Afrika, o wameni. Waondo uwarema hondi mFaransa. Faransa ni Marekani. Da uwarema hondi. Ah, oui. Na mwarema wadu wakaibu, tuabia wakaijanze. Uwa, komori wansi nguwa enshi, uwa sababu hondi mFaransa, mwana masafu. Aba, yoisha wiliya hao. Yoisha metra, manu kakratuishi nara ile wana. Manu wewe mwazo mFaransa. Jemi mchaba kami chumchaha, anafu kutu nyenga. Miti hindu hau, miti mwanadabu, mipwada, mipshenzi, mikriminelli. Ha? Maluna mwende mwanyenshi na nina ye iho. Shamime rohangwe magani tuwanza. Mkebo majanelu fana kontakti na mina ye. Alafabu mimui. Tafsira waka ujo jibiwa kuwa kumori walo Faransa wa jazao. Ha? Yitu Afrika jali husu hizo. Ha? Ha? Ko nida mzima nidi mzima danyolo mimi nga mabweza hangu mimi nga mabweza hangu binafusia utinibati chamboka ya nime etuabia ya hangu tisawasawa neza hanu inameka wa etuabia ya hanu tena yoti sawasawa na haina mgazalo wabushini tisawa wometra mazelatani wazalo wabushini wanapia wazalo wabushini hula yoti sawasawa ni etuabia zalo mloni ongu. Ngarako shukuri yao na huveshila marahaba menji ya utimizi kalimala mwisu. Ilahi mahadisa tunawe. Kalimala mwisu wa juanza ulitekeleze iliribari. Le kalimala mwisu wa langu nanzo ulitekeleze da zimu. Walamanga msikiti ho babi. Armeze midia. Wanada mmazisilamu. Wahi armeze midia kwa tula na uze mguo. Waluka tujue fasiri ya Facebook. Paskini. Kwa tujue fasiri ya Facebook. Mwanadamu wakamili mwaluarima Facebook mwango ukaya mwamuambio bo mjomba wakati naka uja unu bo mfaransa bo mjomba kabati mnaka usaida bo mjomba yote nda shida ubi ali hakika ni mazisilamu ni mazalu wa unu yote nda shida ubi uendeo unawe yuafiri ya dahona daho kutushina wa stiri mwanami wa unu kutushina wa stiri waluko nini kabila hindi nini kikabila yanu waluko li ale mdobi chekika jamanabu. Walukweli suruwazalu kafana na kabila. Walukweli. Kati ya madrabo nili mazalu wa unu. Enti nukwa metra mbabangu na mdazangu wazalu wa bani. Awumimu wa bani. Na mina haki nungu.
Chamimi, nous contre le gouvernement. Et le Walolongo, nous contre le gouvernement. Chamimi, nous contre Hamadani. Ergo, le Walolongo, nous sommes cousins. Aucaya nini, nous sommes pour dire au Marahon. Alors, vous voulez voir le Messie, car vous voulez voir le Wabchageni. Chamimi, nous contre le gouvernement. Nous sommes dans le monde de Kaan. Namna joka ikiri. Kweli namna joka ikiri. Yone tindelida muna. Agalia tretuari. Woshilo ni hula waduachia. Yoni zo miminanzao. Ze tretuari zile zikilwa. Wanadamu wabili hauna fasi. Yone mimi miminanzao. Namna iyo. Maraba menjinga kushukuri. Yabo mimi kama hambio lene buma na maukaya. Wanduado urongo wana izarmeze media. Savapa. Na wambie wananya wotima journalisti. Haina mbi ya haja kutorenga telefoni, hakazonda ni hae, kutorongu waye teza sheri, ajito wengu wa waye. Mtada shida ubishi ni mtada walo, wachito wengu wa waye. Shukran lakum, shukran.